Sana TV. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hekima zake na busara zake, ametuwezesha tumeweza kukutana katika jambo kama hili ambalo lina malengo ya kuweza kulijenga taifa letu na kuangalia mustakabali mkubwa na mpana wa taifa letu. Mimi kwa majina naitwa Shabani Saleh Pembe, ni mkurugenzi wa Al-Hannan Foundation ambayo inajihusisha na masuala mbalimbali katika kusaidia jamii, watu wenye uhitaji wa masuala mbalimbali. Leo nimeamua kuja kuzungumza na wanahabari katika mambo kadhaa ambayo yanahusu nchi yetu. Kutokana na yale ambayo yanaendelea katika nchi yetu, nikaona ni vyema tuweze kuzungumza masuala kadhaa kwa ajili ya kuweza kuijenga nchi yetu. Ndugu wanahabari, mtakuwa mnatambua na mnaelewa ya kwamba hapa katikati nchi ilipita kwenye kipindi cha uchaguzi, na yako baadhi ya mambo mengi yaliweza kutokea na mambo mengi yameweza kuzungumzwa na hasa viongozi wa dini baada ya uchaguzi. Lakini binafsi yangu nikaona ni vyema niweze kuwaita wanahabari tuweze kuzungumza masuala kadhaa na hasa yanayoendelea katika nchi yetu kwa sasa. Tumesikia mengi, lakini pia tumeweza kuona matamko mbalimbali yakitolewa na viongozi wa dini, lakini nikaona si vibaya kuwaita wanahabari na mimi binafsi niweze kutoa msimamo wangu na kuelezea yale ambayo ninayaona ili kuweza kutoa mchango wangu katika kuijenga nchi yetu. Japokuwa tukizungumza baadhi ya mambo, kila mmoja ana uelewa wake na mtazamo wake, lakini vizuri kwamba kila mmoja ubongo wake uko wazi katika kuelewa mambo, ili asiwe na mtazamo katika upande mmoja, akaelewa vizuri kile ambacho kilichokuwa kimekusudiwa kuweza kuzungumzwa. Mimi nina nukta kadhaa zipatazo 5 ambazo nimekusudia kuweza kuzungumza, na ningependa wanahabari mnisikilize vizuri pamoja na wananchi, huenda tukapata mwangaza wa kuweza kujua kile ambacho kinaendelea katika nchi yetu. Kwanza kuhusiana na issue ya upigaji wa kura katika nchi yetu. Tunatambua ya kwamba nchi imepitia katika kipindi cha uchaguzi na raia walikwenda kupiga kura, na hili ni takwa la kikatiba katika nchi kwamba kila baada ya miaka 5 serikali inaitisha uchaguzi na raia wanapata haki ya kwenda kupiga kura. Hili ni jambo ambalo ni haki ya kila mwananchi kwenda kuchagua kiongozi anayemhitaji. Lakini katika jambo hili tumeweza kuona viashiria vingi vya uvunjifu wa amani. Wako baadhi ya watu ambao walikuwa wanashiriki kwenye kuchochea uchaguzi usifanyike. Wako baadhi ya watu ambao walikuwa wanahamasisha wale ambao walikuwa wanakwenda kupiga kura wakatwe vidole. Wako baadhi ya watu ambao walikuwa wanakwenda kuchoma vituo vya kupiga kura, kitu ambacho ni uvunjifu wa sheria kwa mujibu wa sheria za nchi zetu, kwa sababu watu wanakwenda kutekeleza takwa la kikatiba. Lakini mbaya zaidi ambao limenisukuma kuweza kuizungumza nukta hii ni kwa sababu baada ya kuona baadhi ya viongozi wa dini wakiwa wanashajiisha au wakiwa wanapigia debe au wakiwa wanahamasisha jambo kama hili la uvunjifu wa amani katika nchi yetu. Kwanza wanashindwa kuelezea kwamba upigaji wa kura ni takwa la kikatiba na ni haki ya kila Mtanzania kwenda kupiga kura. Lakini pia baadhi ya viongozi wa dini wao ndio wamekuwa mstari wa mbele kuhamasisha vurugu na fujo, ikiwemo kuweza kuwafanyia madhara wale ambao waliokuwa wamekwenda kupiga kura. Lakini tumeona baadhi ya askari wakiwa wameuawa katika machafuko yaliokuwa yametokea. Lakini tumeona mali za wananchi, maana hii sio mali ya serikali, ni mali za wananchi zikiwa zinaharibiwa. Lakini pia tumeweza kuona vile vile biashara za watu zikiwa zinaharibiwa. Kuna baadhi ya watu leo walichukua mikopo benki, wamefungua biashara mbalimbali, tumeona biashara za watu zimeharibiwa. Na kuna baadhi ya watu leo tunavyozungumza wana mikopo katika benki na hawajui mikopo hiyo watailipaje. Machafuko haya yamesababishwa na imepelekea mpaka mali za watu kuweza kuharibika na kupotea. Lakini miongoni mwa watu ambao wamepelekea haya kutokea ni viongozi wa dini. Sasa inatakiwa tuweze kujua kwamba swala la upigaji wa kura ni haki ya kikatiba na ni haki ya kila Mtanzania kwenda kupiga kura, na mtu hazuiliwi kwenda kupiga kura. Lakini inapotokea viongozi wa dini wakawa mstari wa mbele kwenda kuhamasisha watu wasiende kupiga kura, au watu waharibu mali za watu, au watu waharibu uchaguzi, ili ni jambo ambalo kwa upande wangu nimeliona ni baya sana. Na ukizingatia yako maharibiko mengi yametokea
tunazungumza katika upande mmoja, lakini upande mwingine wa pili wa shilingi hatuwezi kuuzungumzia. Kama utawachukua Watanzania utaweka mahala pamoja, wako Watanzania ambao wamepoteza mali zao. Japokuwa wako viongozi wa dini ambao hawalisemi, lakini ninavyozungumza, kama utawachukua Watanzania 10, 5 kati ya hao watakuwa wanalalamika namna gani wamepata madhara makubwa kutokana na haya machafuko yaliokuwa yametokea. Japokuwa watu wengi hawalizungumzii hilo, lakini kimsingi ni kwamba maharibiko na hasara iliyotokea katika nchi ni kubwa sana. Kama ukiangalia miundombinu ya nchi namna ilivyoharibiwa, watu wengi hawazungumzii hili. Japokuwa sisemi kwamba watu waliofariki kwamba labda natetea, hapana, bali tunapozungumzia upande mmoja pia tuzungumzie na upande wa pili, kwa sababu wako watu ambao waliokuwa wamepata madhara kutokana na haya machafuko yaliokuwa yametokea. Kwa hiyo viongozi wa dini wanapokuwa wanazungumza masuala haya, wazungumze katika pande mbili, wasizungumze katika upande mmoja. Waelewe ya kwamba nchi imepata hasara na watu vile vile wamepata hasara. Kwa mfano, ikiwa lengo watu walikuwa ni kuitisha maandamano, kulikuwa na sababu gani ya watu kuchoma vituo vya mwendokasi? Kulikuwa na sababu gani ya watu kuweza kuharibu miundombinu ya serikali? Kulikuwa na sababu gani ya watu kwenda kuvamia mali za watu na kuharibu? Kulikuwa na sababu gani ya kuweza kuwakata vidole wale ambao waliokwenda kupiga kura, kwa sababu ni haki yao ya kimsingi? Unajua, kila mmoja ana uhuru wa kufanya kile ambacho anakujisikia katika nchi hii. Almuhimu ya kwamba asitoke nje ya mipaka ya sheria. Ikiwa wewe umekataa kwenda kupiga kura, maana yake unakaa nyumbani, unamwacha yule ambaye ameamua kwenda kupiga kura aende akapige kura. Kuna sababu gani ya kwenda kumkata vidole yule ambaye aliamua kwenda kupiga kura? Kwa hiyo viongozi wa dini ambao wanahamasisha jambo hili au waliohamasisha jambo hili, kimsingi ni kwamba wamekosea na kuna haja ya kuweza kujitafakari. Lakini hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, kuna maaskofu ambao ni viongozi wa dini katika nchi hii. Kwa namna moja ama nyingine, ukifuatilia matamko yao na namna ambavyo walivyokuwa wamezungumza kabla ya uchaguzi na namna ambavyo walivyokuwa wamezungumza baada ya uchaguzi, ni wazi kwamba utagundua kwamba kuna watu walikuwa na agenda za siri ndani yake. Ukifuatilia matamko yaliyokuwa kabla ya uchaguzi na baada ya uchaguzi, utagundua kwamba kuna baadhi ya viongozi wa dini walikuwa wana agenda ya siri waliokuwa ndani yao, kwa sababu matamko yao yalikuwa hayahamasishi watu kulinda amani ya nchi. Matamko yao yalikuwa yanahamasisha watu kwenda kufanya vurugu. Unajua, ukiangalia katika mitandao, dunia imeendelea sana hivi sasa. Ukifuatilia kwenye mitandao unaona kuna baadhi ya klipu zimetoka za viongozi wa dini wakiwa wanahamasisha watu kwenda kuvunja vituo vya polisi, wakiwa wanahamasisha watu kwenda kuvunja vituo vya mwendokasi, wakiwa wanahamasisha watu kwenda kuharibu mali za watu. Sasa haya ni matamko ambayo yametolewa na viongozi wa dini. Sasa swali unaweza ukajiuliza kwamba hawa viongozi wa dini wana agenda gani ya siri waliokuwa nayo? Kwamba kuna sababu gani ya wao kuweza kuhamasisha watu kwenda kuharibu miundombinu ya serikali au kuzuia uchaguzi? Kwa hiyo utagundua kwamba kuna baadhi ya viongozi wa dini na hasa maaskofu ambao wengi wao wanafahamika na wengine clip zao zipo wakiwa wananukuliwa wakihamasisha watu kwenda kufanya vurugu. Kwa hiyo kwa kiwango kikubwa vurugu hizi ambazo zimetokea, maaskofu wanahusika kwa 99.9%. Kwa sababu matamko yao yapo na video zao zipo, inaonyesha wazi kwamba ni mipango waliokuwa wameipanga kwa ajili ya kuweza kuharibu nchi hii. Kwa hiyo ipo haja ya maaskofu vile vile kujitafakari, wasitoke kwenye lawama hizi. Japokuwa sasa wanakuja na matamko wakijifanya kama vile wanalaani, wanalaumu, lakini warudi nyuma waangalie kwamba ni nani aliyekuwa mchochezi wa jambo kama hili. Utagundua ni kwamba ni watu ambao wao ndio walikuwa mstari wa mbele kuweza kuchochea na kuhamasisha vurugu hizi. Kwa hiyo wasimtafute mchawi. Mchawi inawezekana wakawa ni wao wenyewe. Sasa hivi baada ya kutokea madhara, wao ndio wanaanza kujitoa na kutoa matamko kutafuta sympathy kwa raia, kujifanya kwamba wao ni wema wakati wao ndio walikuwa wamehamasisha vurugu hizi kutokea. Lakini jambo la tatu, kuna swali nilitaka niulize kwamba maaskofu wana shida gani na nchi hii? Maaskofu wana shida gani na nchi hii? Kwa sababu ukifuatilia tawala zilizopita, hatuoni maaskofu wakiwa wanahamasisha watu kufanya vurugu, hatukuona maaskofu wakiwa wanaandika waraka mbalimbali, hatukuona maaskofu wakiwa wanalaani baadhi ya matukio yaliyokuwa yametokea katika nchi hii. Kwa mfano, kuna tukio lilitokea katika nchi hii, kiongozi mmoja wa chama cha upinzani katika nchi hii alipigwa risasi katika nchi hii. Na baada ya kupigwa risasi yule kiongozi, hatukuona baraza la maaskofu likiwa linatoka mbele kuja kutoa waraka au kulaani kitendo kama kile. Baraza la maaskofu lilikaa kimya
na hakuna waraka uliokuwa umeandikwa. Sasa swali la kujiuliza, kwa nini sasa hivi kwamba baadhi ya mambo yanatokea, maaskofu waraka wanaandika, wanatoka mbele, wanahamasisha watu na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo utagundua wazi kwamba maaskofu kuna shida ambayo wako nayo na utawala huu uliokuwepo hivi sasa. Ndugu wanahabari, mimi niwakumbushe kitu kimoja. Hawa maaskofu ambao leo tunaona wanafanya vurugu na hizi fujo na matamko mbalimbali ambao wanayatoa, na alipokuwa ameshambuliwa huyu kiongozi wa upinzani hatukuona wakiongea. Huyu kiongozi wa nchi ambaye leo anaongoza na ambaye leo anampiga vita, ndio kiongozi huyu wa nchi aliyesafiri kutoka hapa kwenda Kenya kwenda kumpa pole yule kiongozi wa chama cha upinzani. Kiongozi huyu wa nchi ndiye aliyetoka hapa kwenda Ubelgiji kwenda kumtazama, kipindi ambacho kila mmoja alikuwa anaogopa, kila mmoja alikuwa anahofia kwenda kumtazama yule nchi, namna nchi ilivyokuwa ya moto wakati ule. Lakini huyu kiongozi wa nchi, huyu mama, alitoka akaenda Kenya, alitoka akaenda Ubelgiji. Na ikafikia mahala yule kiongozi wa upinzani mpaka akawa anashangaa kwamba dada, umekuja kunitazama Ubelgiji? Yaani namna gani huyu mama alivyokuwa ni mwema, lakini hatukuona maaskofu wakiwa wanazungumzia hilo. Iweje leo maaskofu ndio wamekuwa mstari wa mbele kwenye kuyazungumza haya na kuweza kuchafua serikali na kuweza kuhamasisha watu waweze kuchafua amani ya nchi hii? Lakini ukiachana na hilo, katika nchi hii yamepita mengi sana. Tunafahamu sisi Waislamu tulitaka kwenda kujiunga na OIC, Organization of Islamic Countries. Sisi Waislamu tulitaka kwenda kujiunga, lakini ni jambo ambalo lilishindikana. Hatukuwahi kuona Waislamu wakienda barabarani kwenda kuandamana. Lakini pia Waislamu katika nchi hii walidai mahakama ya kadhi. Sisi tunafahamu katika nchi hii Waislamu walidai mahakama ya kadhi, lakini serikali iliwapa mahakama ya kadhi katika njia nyingine tofauti na ile ambayo Waislamu walikuwa wanaitaka. Ni nani aliona kiongozi wa dini, kwa mfano labda BAKWATA, labda mufti akatoka mbele akaanza kuhamasisha watu ndeni bara tukaandamane? Ni nani aliwahi kuona kiongozi wa nchi, kiongozi wa Kiislamu akitoka mbele kwenda kuhamasisha Waislamu twende tukaandamane, serikali imetunyima mahakama ya kadhi? Bali Waislamu walitumia njia za hekima na busara kwenye kudai haki yao, lakini mwisho wa siku pia hawakuipata. Walipata kile ambacho serikali ilichokuwa imewapangia. Sasa ukitazama kwa makini wenzetu wa upande wa pili, yako baadhi ya mambo mengi ambayo wao wanayo, lakini Waislamu wapo kimya, hawazungumzi. Na yale ambayo ni haki ya Waislamu, bado Waislamu wanatumia njia ya busara kudai haki zao, hawatumii njia zilizokuwa mbaya kwenye kuharibu nchi, kwenye kuchafua amani ya nchi hii. Kwa hiyo ukiyatafakari haya yote, utagundua wazi kwamba wenzetu wa upande wa pili wana jambo lao ambalo walilokuwa nalo. Lau kama Waislamu wangeamua kufanya yale ambayo wanaoyafanya wao, nchi hii nadhani haisingekalika. Kwa sababu tunajua favor ambazo wenzetu wanazipata, tunajua vile ambavyo wenzetu walivyokuwa navyo. Kwa mfano, ukifuatilia takwimu ya vitu ambavyo wao wenzetu wanavyo, vyuo vikuu katika nchi hii, wana vyuo vikuu 4 wenzetu wanavyo mpaka leo. Tunatambua ya kwamba wana shule za sekondari 256. Tunatambua ya kwamba wana primary 100 karibu na 54. Tunatambua wana hizi kindergarten hizi takriban 146 na English medium na miundombinu mingi na vyuo vya ufundi wanavyo vingi katika nchi. Wana mengi ambao wanayapata katika nchi. Lakini nani aliwahi kuona Waislamu wanatoka mbele kuanza kushambulia na kuhamasisha watu kwamba wenzetu wanapendelewa au wenzetu hivi au tuvunje amani? Ni nani aliwahi kufanya hivyo? Kwa hiyo utagundua kwamba wenzetu wanakosa busara ya kuona namna gani wanaweza wakatengeneza amani ya nchi hii, lakini wamekuwa mstari wa mbele kwenye kuchochea maharibiko na chuki ya kidini katika nchi yetu. Lakini jambo lingine tulisikia katika nchi hii viongozi wa chama na baadhi ya viongozi wa kanisa wakiwa wanatamka matamko mbalimbali ya kuweza kuvuruga uchaguzi, wakiwa wanatamka matamko mbalimbali ya kuweza kuvunja amani. Mbona hatujawasikia maaskofu na mapadri wakiwa wanakemea yale matamko? Tulisikia baadhi ya viongozi wa vyama vya upinzani wakisema kwamba watakinukisha. Kuna baadhi ya viongozi wa vyama vya upinzani wakisema ya kwamba tutahasi, uchaguzi hautofanikisha, tutakinukisha katika nchi hii. Mbona hatukuwaona maaskofu na mapadri wakitoka mbele wakiwakemea, wakisema jamani, hizi sio kauli nzuri, zinachochea uvunjifu wa amani? Mbona hatukuyaona haya? Nafasi yao kama viongozi wa dini iko wapi kwenye kuonya na kukemea mambo yaliyokuwa maovu? Baada ya kutokea haya ndio wanatoka mbele. Inaonyesha ni kwamba ni yale maneno wanayosema wataalamu wa falsafa ya kwamba kauli inawezekana ikawa ni ya haki lakini ndani yake kuna batili. Yaani mtu anajificha kwenye kivuli cha haki lakini ndani yake kuna batili. Kama wao walikuwa wana dhamira njema na taifa hili, walitakiwa kwanza waanze kukemea kabla haya yote hayajatokea. Kwa sababu haya imetokea
baada ya kuonekana kuna hamasa ilifanyika. Kwa hiyo nao hawawezi kukwepa. Inawezekana hawa viongozi wa nchi, hawa viongozi wa vyama vya upinzani pengine walitumwa na wao. Hili linawezekana kwa sababu kuna wakati mmoja niliwahi kumsikia kiongozi mmoja wa chama cha upinzani akiwa anasema kwamba wao walikaa na viongozi wa kanisa, walikaa, yeye mwenyewe akiwa anazungumza kwamba walikaa. Kwa hiyo inaonyesha kwamba kuna vikao huwa wanakaa wanazungumza. Kwa hiyo inawezekana kuna mipango huwa wanakaa baina ya chama fulani cha siasa na wao maaskofu wanapanga mipango fulani, na yeye mwenyewe alitamka huyo kiongozi wa upinzani kwamba walikaa na kanisa. Kwa hiyo inaonekana wazi kwamba wao maaskofu wana mchango mkubwa kwa haya yaliyokuwa yametokea. Lakini jambo la mwisho nimalize, si jambo jema sana kuwa na chuki za kiutawala pale ambapo anapokuwa ametawala Muislamu, kwa sababu tunatambua katika nchi hii wakati wa Kikwete, utawala wake wa mwisho, hawa tunawaona leo maaskofu ni hawa waliokuwa wameendesha baadhi ya harakati nyingi za kutaka kuangusha utawala wa Kikwete. Lakini alipoingia Magufuli, hakuna mtu ambaye alizungumza katika nchi hii. Tuliona utekaji katika nchi ulikuwa kiwepo, tumeona mambo mbalimbali yakiwa yanatokea katika nchi. Mbona hatukuwaona maaskofu wakitoka mbele? Kwa nini anapokuwa anatawala Muislamu shida hii ndio inakuwa yote? Sasa watu wanatakiwa wazinduke, waelewe inawezekana kuna agenda ya siri wenzetu waliokuwa nayo. Sasa mimi ni warai viongozi wenzangu au viongozi wa maaskofu waelewe ya kwamba nchi hii wao wananufaika kwa kiwango kikubwa kuliko na Waislamu. Kama wanataka kuharibu, maana yake wanakwenda kuharibu sehemu ambayo wao wananufaika kwa kiwango kikubwa, kwa sababu wao ndio wana kila kitu katika nchi hii. Ukiangalia rasilimali kubwa katika nchi hii wanayo wao, na wao ndio wananufaika kwa kiwango kikubwa na matunda ya nchi hii. Lakini ajabu ni kwamba wanakwenda kukata kuti ambalo walilokalia, kwa sababu Waislamu ukiwaangalia hali yao waliokuwa nayo na rasilimali walizokuwa nazo huwezi kufananisha na wenzetu upande wa pili. Lakini kwa nini wanakwenda kukalia kuti ambalo wamekumulikalia? Kwa hiyo utagundua wenzetu wana kila sababu ya kumwogopa Mungu katika hili, na wanajua dhamira yao waliokuwa nayo, na wanajua kile ambacho walichokipanga kwa ajili ya taifa hili. Kwa hiyo tunawarai na kuwasihi mara moja waache kile ambacho walichokuwa wamekiplani kukifanya. Lakini mwisho nimalizie kuambia Watanzania kwamba vita hii sio ndogo, vita hii ni kubwa. Fungueni bongo zenu mjue vita hii ipo ndani, vita hii ipo nje. Kuna watu ambao waliokuwa nje wanaungana na wandani kutaka kuharibu taifa letu. Tazama leo utalii ulivyokuwa umesimama Zanzibar, inaonekana nchi haina amani. Tunaathirika wote. Tazama leo washindani wetu wa masuala ya kiutalii nchi jirani hapo, namna wanavyohamasisha itokee vurugu ili watalii waende upande wa kwao. Kwa hiyo maana yake hii ni vita kubwa. Watanzania wengi hawajui, lakini vita tunayopigana ndani na nje. Wale ambao hawaitakii mema nchi yetu wana support ya mambo ili baadhi ya mambo yaweze kucorrupt ili watu waendelee na mambo yao wanayoyataka wao. Kwa hiyo huu ulikuwa ndio ujumbe wangu, na nadhani nitakuwa nimeeleweka kwa Mtanzania mwenye akili timamu, atakuwa ameelewa nini kinaendelea katika nchi hii. Niwashukuru sana, na Mwenyezi Mungu aibariki Tanzania, Mwenyezi Mungu aibariki Afrika.